The graceful giraffe cannot become a monkey by Okot Bipitek from Uganda. Hello, dear listener. Listen to the poem called The Graceful Giraffe Cannot Become a Monkey by Okot Bipitek. My husband tells me I have no ideas of modern beauty. He say I have stuck to old-fashioned hairstyle. He says I'm stupid and very bad that my hairstyle make him sick because I'm dead. It is true. I cannot do my hair as women do. Listen, my father comes from Paila. My mother is a woman of Cork. I'm true a call. I'm not half caste. I'm not a slave girl. My father was not brought home by spear. My mother was not exchanged for a basket of millet. Ask me what beauty is to the Akol, and I will tell you. I will show it to you. If you give me a chance, you once saw me, you saw my hairstyle, and you admired it, and the boy loved it. At the arena, boys surrounded me and fought for me. My mother taught me I called hair fashions, which feasts the kind of hair of the Akol and the occasion. Listen, ostrich plum differ from chicken fever. A monkey's tail is different from that of a giraffe. The crocodile's skin is not like the guinea fox, and the hippo is naked and hairless. The hair of the Akol is different from that of the Arabs. The Indian's hair resembles the tail of horse. It is like size of strings and needs to be cut. With scissors, it is black and is different from that of white woman. As the white woman's hair is soft like silk, it is light. And the blonde sheet like that of blonde monkey, and this is very different from mine. A black woman's hair is thick and curled. It is true. Ling womb sometimes eat up a little girl's hair, and this is terrible. But when hot porridge is put on the head and the dance is held under the sausage fruit tree and the youth have fun, you ling worm who is eating darker's hair, here is your porridge. Then the girl's hair begins to grow again and the girl is pleased. Dear listener, this is a short extract from a long poem called Song of Longing, which is almost entirely based on the conflict between old and the new ways of life. So, it is based on what Lawino thinks as treasure for Africans is contrasted with what Okot thinks on his side, although their names do not appear anywhere throughout the poem. My name is teacher Kadonji, the teacher of literature in English, the young African writer, and of the munch of literature from Tanzania. Mpenzi msikilizaji, kama nilivyoweza kusoma hili shairi la Bwana Okot Bipitek kutoka nchi ya Uganda. Shairi lake linafahamika kwa jina la The Graceful Giraffe Cannot Become a Monkey. Maana yake twiga mrembo, twiga mwenye neema, hawezi akabadilika kuwa nyani. Lengo la huyu mwandishi kuandika hii shairi la The Graceful Giraffe Cannot Become a Monkey alikuwa amelenga juu ya hii migogoro ya tamaduni mbili
tamaduni za kizungu pamoja na tamaduni za Kiafrika. Bwana Okot Bibi Teki kamzungumzia mwanamke wa Kiafrika anayefahamika kwa jina la Wino. Huyu mwanamke inaonekana kwamba kaiweza kuingia kwenye mgogoro na mume wake. Inasemekana kwamba mume wake yeye aliweza kupata elimu ya mkoloni na aliweza kupata elimu yake nje ya nchi. Yaani kapata elimu kutoka Uingereza. Kipindi ya huyu mume wake, yani mume wa Lawino, yani Okolu, kabla hajaenda kusoma nje walikuwa wanaishi vizuri. Na pia mume wake alikuwa anaabudu mila za Kiafrika. Lakini alipoenda kusoma nje akaenda kubatizwa, kashaelimika. Kwa hiyo kaanza kukataa mila za Kiafrika. Kwa hiyo kaamua kuabudu na kuamini mila za kizungu, yani mila za kinje. Na kuanza kumkashu mke wake na kumtukana matusi, hadi matusi ya wazazi wake, matusi ya kikabila, na kumwambia yeye ni mtu aliyepitwa na wakati. Lengo la huyu mwandishi Bwana Okot Bibi Teki ni kutufahamisha na kutuelimisha juu ya hizi tamaduni mbili, migongano ya tamaduni mbili, kwamba kuna watu wanasoma, wanaposoma, wanapopata elimu zao, wanazalau mila zao na kuamini au kuabudu mila za makabila mengine. Ndio lengo lake ni kutuelimisha na kutuweza kutuasa kwamba tuwe makini katika kuenzi na pia tuwe makini katika kuzalau mila za jamii nyingine au kuzalau mila ya kwako. Ndio maana kaamua kumtumia Lawino, ni mwanamke mwenye msimamo ambaye hataki kubadilishwa na mume wake ambaye anaonekana kwenye hili shairi ni kama mjinga. Sasa kama alivyosema mwanzoni huyu mshairi kwamba kamuongelea Lawino kama jinsi anavyolalamika. Anasema kwamba my husband tell me, kwamba mume wangu niambie. I have no idea. Kwamba alikuwa anasema kwamba mimi sina wazo lolote kabisa of modern beauty, kuhusiana masuala ya urembo ya kisasa. He say I have stuck to old fashion hairstyle, kwamba mimi sijui, mimi bado niko na nywele zangu za kizamani, yani sijui style mpya za leo. He says I'm stupid and very backward, that my hairstyle make him sick because I'm dead. Anasema kwamba Lawino anatuambia kwamba yeye ni mpumbavu, anamwambia na mume wake kwamba yeye ni mpumbavu na yeye ni mtu aliyepitwa na wakati, yani ni mtu wa nyuma, na nywele zake ni chafu ambazo zinazomfanya yeye mume wake aumwe. This true, I cannot do my hair as white woman do. Lawino anasema kwamba yeye ni kweli, yeye hawezi akazifanya nywele zake ziwe nyeupe kama za mzungu. Listen, my father comes from Paila, my mother is woman of Koki. I'm true a call, I'm not a half caste, I'm not a slave girl. My father was not brought home by the spear, my mother was not exchanged for a basket of millet as me. What beauty is to the a call, and I will tell you, I will show it to you if you give me a chance. Lawino anazidi kutuambia kwamba juu ya mume wake. Anasema kwamba sikiliza, baba yangu ametokea Paila na mama yangu ametokea Koki. Mimi ndo mwakoli wa ukweli, kwamba mimi sio nusu ya keki, mimi sio mtu msibinti mtumwa. Baba yangu aliniambia kwamba nishikilie mkuki, na mama yangu yeye alikuwa mtu sio wa kubadilika. Yeye anasema kwamba ni mtu ambaye yuko imara na hawezi akalegea wala kutikisika. You once saw me, you saw my hairstyle and you admire it, and the boys loved it at the arena, boys surrounding me and fighting for me. Huyu mama Lawino anazidi kutuchekesha na kutufurahisha, kwamba walikuwa wananiona mimi vijana na nywele zangu, walikuwa wananikubali sana, wanazipenda. Ndio maana vijana walikuwa wananipenda, vijana wa arena walikuwa wananizunguka mimi, walikuwa wananigombania mimi. My mother taught me a cold hair's fashion which fits the kind of hair of the cold in the occasion. Lawino anasema kwamba mama yake alimfundisha kwamba kuhusiana na hizi fashion ya nywele za kiakoli ambazo kila mtu alikuwa anazipendelea. Listen, ostrich plum differ from chicken feather. A monkey's tail is different from that of the giraffe. The crocodile skin is not like the Guinea fox.
and the nipple is next to the hairless. The hair of the Akol is different from that of the Arabs. The Indian hairs resemble the tail of horse. It is like size of string and need to be cut, which sky source it is black and is different from that of white woman. Mpenzi msikizaji, ukiangalia lawini huyo anazidi kusema kwamba nywele za kiakoli ziko ni tofauti kabisa na za kiarabu. Nywele za kihindi, yani kabisa ni tofauti kabisa. Unaona hapo? Anasema kwamba this like nywele za kihindi yenyewe ni kama ni zile za farasi. Na pia zenyewe zinafanywa kama nini? Kama zile nyuzi za za katani ambazo zinatumika katika kukatia na kufungashia kila kitu. A white woman's hair is soft like silk. Kama nywele za kizungu ni laini kabisa. Anasema that of a blonde monkey is different from the mine, kama ni tofauti kabisa na nywele za kwake. A black woman's hair is thick and curling. It is true kwamba nywele za mwanamke mweusi, mwanamke wa Kiafrika ni nene na zinazovutia. Mpenzi msikilizaji, ukiangalia ndani ya hili shairi la Bwana Kodi Bibi Teki, imejaribu kuzungumzia katika migogoro kati ya pande mbili, yani tamaduni mbili, tamaduni za kizungu pamoja na tamaduni za Kiafrika. Hebu tuangalie dhamira zinazopatikana ndani ya hili shairi, tutazitaja. Although the poem is but a small part of a long poem with several themes, still some of this broader themes can be narrow extracted from this poem. This includes identity and awareness, African culture versus European culture, traditional healing, protest and the position of woman. Mpenzi msikilizaji, ukiangalia ndani ya hili shairi la The Graceful Giraffe Cannot Become a Monkey, tunapata dhamira ya kujitambua. Kujitambua tamaduni za Afrika pamoja na tamaduni za kizungu. Tunaona kwamba kuna hali ya kupinga, yani lawino anayepinga pamoja na nafasi ya mwanamke katika jamii. The first theme is identity and awareness. Africans need to be aware of their identity. Example in line 15 up 20, she say, listen, my father comes from Pila. My mother is a woman of Kok. I'm true, a woman from Akol. I'm not a half caste. I'm not a slave girl. Ukiangalia katika mstari wa 15 hadi mstari wa 20, yani verse 15 hadi verse ya 20, kwa maana kwamba kuna identity pamoja na awareness, kwamba mwanamke anajitambua, anajua asili yake iko wapi, kwamba baba yake ni mtu wa Paila, mama yake mtu wa Koki. Another themes which is African culture versus European culture. In terms of Lawino, the poet discusses a lot of conflict between African culture against European culture. Ukiangalia ndani ya hili shairi unaona kwamba kuna migogoro, kuna tamaduni hizi tamaduni mbili, kati tamaduni za Kiafrika na tamaduni za kizungu. Amejaribu kuziongelea. Kwa mfano, ametumia images zinazoonyesha kama stick, plum, chicken feather, crocodile skin. Hizo zinazoonyesha kwamba ni wale wazungu ambao nywele zao ni laini. Another theme which protest, kupinga. Now we know show an open protest against the European culture that is invading African culture. Kuna maswala ya kupinga, Lawino huyu mwanamke wa Kiafrika, anapinga dhidi ya hizo tamaduni zingine, kwamba hataki tamaduni zake zife. She say it is true, I cannot do my hair as white woman do. Kwamba anapinga yeye, ni kweli yeye hawezi akazifanya nywele zake ziwe nyeupe kama za mzungu. So, let us look position of woman. Tuangalie nafasi ya mwanamke anacholoaje katika nchi za Kiafrika. True and strong upholder of African culture. Mwanamke acholo ni wa ukweli, yani shupavu, mwenye nguvu, anayejiamini. Lawino in this poem represent a class of women who are proud of their culture and their identity. They cannot compromise their standard just to please their husband. Kwamba tunaona kwamba mwanamke acholo yeye yuko imara. Ndio maana Lawino katumia kwamba anayewakisha wanawake ambao wako imara. Another position of woman, caretaker for children, kwamba yeye ni mama anayewajali watoto wake. Lawino show that she behaves the way she does not because her mother took time to teach her, kwamba mama yake alikuwa anamfundisha tamaduni za kabila lake. So, let us look what does the title of the poem, The Giraffe Cannot Become a Monkey, means, or what is the poem about?
tuangali kwamba shahiri na usiana nini, inalenga kitu gani. The poet used the symbol of the giraffe to represent their call. Africans and the monkey is a symbol for white. He showed how the conflict that occur among Africans who have adopted European culture and those who have remained loyal to African identity. If the giraffe cannot become a monkey, neither can African become white people by artificial design. Mpenzi msikilizaji, ukiangalia shahidi ni symbolic. Yani limesimama giraffe, neno giraffe limesimama kuwakilisha Mwafrika. The graceful giraffe kwamba twiga mwenye neema. Limesimama kama mwenye Afrika, na monkey yenyewe limesimama kuzungumzia kama mzungu kwamba Mwafrika hawezi akabadilika kuwa mzungu. Yani the graceful giraffe cannot become a monkey. Kwa hiyo shahidi inajaribu kuzungumzia maswala hizi tamaduni mbili, tamaduni za Kiafrika pamoja na za Kizungu. What's the tone and the mood of the poet? The tone is proud of her identity, thus create a proud mood of Africans toward the African identity. Ukiangalia hali ya huyu mshairi, yuko kwenye hali gani? Yeye yuko anajisifia na tamaduni yake kwamba yeye ni Mwakoli. Kwa hiyo unaona kwamba hali ya huyu mwandishi au mwongeaji wa ndani ya hili shairi yuko hali ya kujisifia, kwenye majivuno, anajivunia na tamaduni yake. The man yeye hateteleki. What type of the poem is it? Is a free verse or modern poem of lyric type, since it expresses strong feeling of the woman toward her husband inside. Hii aina ya shairi ni aina la kisasa, ni shairi la kisasa ambalo yenyewe inakuwa ni lyric poem, inaonyesha hisia fulani juu ya mambo anayofanywa yule mwanamke na mume wake. Comment on the figure of speech. The first figure of speech, smile, expression of comparison by using conjunction. Example of smile which used in this poem is white poop, as white woman hair is soft like silk. Kwa kama kalinganisha kwamba nywele za kimzungu zinakuwa kama ni za silk. And blown wish like that of blown monkey. Blown wish like that of blown monkey. The Indian's hairs resemble that of horse. It is like size of string. Kwa neno la simili ambalo like limesimama ndani ya hili shahidi. Another figure of speech is symbolism, using one thing to represent another. Example, a graceful giraffe represent Africans. Kama kuna symbolism inatumia graceful giraffe, twiga wa neema anawakilisha Africa. A monkey represent European, na nyani limesimama kuwakilisha wazungu. Personification, giving human equality to inanimate being. Here the song sung to a lingworm, though it is a human being. You green worm who is eating darker's hair, here is your porridge. Another figure of speech, anaphora, repeated word at the beginning of neighboring clause. Example, I'm a true acol, I'm not a half caste, I'm not a slave girl. That is anaphora. Who is the persona in this poem? Who is the speaker in this poem? How do you know? The persona or speaker is an African woman who is Lawino, although her name is not in the poem. We know she is a woman because she say, I'm husband. My husband tell me, and the way she described different hairstyles which are common to women. Kwa mwongeaji au speaker ndani ya shahidi ni Lawino, yani mwanamke wa Kiafrika ambaye anayemwongelea mume wake anayetusi mila zake. How does the woman Lawino see her identity? Lawino see her identity as something to be proud of because she believes that she's beauty just the way she is and is not led to change. So let us look the message. Tuangalia message yumbe tuliyopata ndani ya shairi. Africans should be proud of their identity, kwamba sisi Waafrika tunataka tujivunie na tamaduni zetu. No matter what they do, Africans will remain Africans. Hata ufanyaje utabaki kuwa Mwafrika. You cannot change nature yako, halisi yako huwezi kubadilisha hata kama ujipodoe kiasi gani. We should not react by inserting back people you have inserted us. Sometimes traditional healing is effective. So let us look relevance. The poem is relevant today in a number of aspects. There are African women today who wish to do
their hair like white men. Kweli, hili shahi inahusiana na maisha ya leo tunayoishi. Kuna wanawake ambao bado wanazidi kujipodoa. Yani hasa wanafunzi na jamii wengine hasa binti wanaobalehe pamoja na vijana. Wanapenda kubadilisha mila rangi zao wawe weupe, yani wapendezeshe. The black woman who never wish to do their hair like white woman. Tukiangalia kuna wanawake kweli barani kwetu au nchi zetu ambao wenyewe hawataki kubadilisha ngozi zao, yani wanapenda rangi yao, wanabaki vile vile. The men who pressurize their wife to do their hair like white. Kweli kuna wanaume ambao wanalazimisha wake zao wabadilishe rangi, yani wajipodoe wawe weupe. Kwa mpenzi msikilizaji, asante sana kwa kunisikiliza. Hapa nimeweza kufika mwisho, yani tamati ya uchambuzi wa hili shipendwa linalofahamika kwa jina la The Graceful Giraffe Cannot Become a Monkey. Napenda usubscribe na ulike na ushare comment chini ya hii video. Kwa majina naitwa Teacher Kaliku Doto Njige, the man of literature, the African, the young African writers from Tanzania. Asanteni sana mpenzi msikilizaji. Kwa mwezi huu wa 8 wa 9 unaoingia huu hapa, nimetembelea mkoa wa Mbeya, wilaya Chunya, niko sambamba kabisa na watu wa Chunya. Kwa asanteni sana, napenda usubscribe na ushare na ulike na ucomment chini ya hii video. Asanteni sana, asanteni sana.